Roger, I want you to be on record as a friend of the committee. Thank you, Chair. Good morning, everyone. And Asuba, is Arian? Assuring. State your name. Sorry, I am Senator Hezena Lemalitian from Samburu County, representing the youth in the Senate. Lelegwe's counterpart, I'm a friend of the committee. I don't belong to this committee, I'm a friend of the Marana na committee. Kake kai wotangara geltungana klangu itua yo lomon lelo shushi likinjirita oleng ashe enti limuta ando kupokine mureisho wakati komiti ilikuja Samburu mimi nilikuwa moja yao nime shangia kuongea aswa ninasimama kama mama kuwakilisha community wa mama wa Samburu maana mimi kama mama nikikuwa moja huko walongewa nimehusika moja kwa au mbili kwa hiyo hasara ya hiyo vita ya wanduku zetu wa Pokot. Maana mahali sisi kabisa tunaishi Longewa tunapakana kabisa na hao. Ni kama majirani. Mahali mimi ninaishi ukisimama unaona manyumba ya wa Pokot. Kwa hivyo ninajua kabisa tumekuwa tunaishi na hawa. Hiyo vita wakati ilianza mimi nilikuwa hapo mpaka saa hii. Kwa hivyo hata mimi hiyo vita imenizuru kwa maana mpusi yangu yote imeenda. Hata nikaa hapa hakuna mbusi hata moja. Kwa hivyo mimi ile kitu ninashangia kwa sababu former councillor amefanua mambo mingi. Ameeleza vizuri. Kwa hivyo siwezi kurudia hiyo. Ile kitu mimi ninaongea kuhusu wamama. Maana sisi kama wamama wa Samburu sijui kama serikali imetusahau. Tumeweza kupinyika sana. Tumepata shida sana kama wamama. Maana wale watoto wa tunasika kila siku hiyo walani tunawasika ni sisi wa mama tumewasaa. Sisi kama wa mama kila siku sisi tunalia. Hakuna hata singisi hakuna. Maana watoto wa hiyo vijana wakitoka tu hivi unangojea ripoti ya kwamba moja aliuliwa. Baada ya dakika 10 unasikia moja aliuliwa, mbili iliuliwa. Kwa hivyo mimi ninaomba hivi kama mama wa Samburu. Sijui kama serikali imesahau sisi. Maana wakati hiyo ninapopitia kidogo wakati hiyo Kindiki alitangaza kusema watu watoke huko. Sisi ndio watu wa kwanza tumetoka. Hata tuliona kwa TV tumewekwa tukipita njia kwenda. Tumebeba makuku manini. Hiyo manyumba yetu mpaka saa hii hatujarudia. Saa hii tunapoongea wa Pokot ndio wanaishi kwa hiyo manyumba yetu. Ndiyo hii sisi tumesanyika hapo town, Longewa town, tumekuwa kama ribijisi tu, tunakaa hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna mbusi, hakuna kulima, mashamba tumewasha, saa hii sisi, Mungu tu ndio natulinda au tunashukulikiwa na Mungu, tupate mkate ya kila siku. Maana ukisharibu kuona umasikini imekuwa mingi zaidi. Kwa sababu ile mbusi tulikuwa tunategemea hakuna. Ng'ombe ile tulikuwa tunategemea hakuna. Ile mashamba tulikuwa tunategemea kulima hakuna. Afadhali samani kwa sababu ile vita ya kwanza serikali walikuwa wametupea chakula kidogo kama msaada. Saa hii hakuna chakula ya serikali. Sasa saa hii tuna hang tu. Saa ingine ukipata nafasi kidogo unanyemelea mstuni, unatoa gunia moja ya makaa unakuja kutembeza kuona kama utauza. Ndio upate chakula watoto. Sasa mimi ninashangaa. Serikali kutoka siku ile Kindiki akuja aseme tutoke. Mpaka saa hii hatujaona kitu. Ile kitu ile shida tunaona ni uovu inaendelea kuongezeka kila siku. Na tukisharibu kuona hii manduku yetu wanaongeza mbinu ya kutushambulia kila aina. Maana wakati hiyo walikuwa wanaingia na kuchukua mbuzi na ng'ombe. Ile saa ingine ile mtu anapatikana kwa mbusi ndio anakongwa. Lakini saa hii wameachana na mambo ya mbusi. Wanaingia kwa manyumba, anaua mtoto, anaua mama kama sisi watu wa Longewa. Kutoka hiyo vita ianze sisi tulipoteza wamama watano. Saa hii tuko na hiyo watoto, wamekuwa watoto watima, hawana mama. Wengine hata hawana baba na hawana mama. Kuuliwa tu na wapokoa. Sasa mimi nashangaa, mimi sijasoma.
Lakini wakati si tulikuwa watoto wakubwa. Si tulikuwa tunasikia. Mkono ya serikali ni mrefu. Mkono ya serikali ni kiasi. Lakini sijui sahi kama mkono ya serikali imekuwa saizi. Hiyo ndio mimi nauliza. Mkono ya serikali imekuwa saizi ya kushindwa kurudisha tu community kama hiyo au watu kama hiyo na sio serikali. Kwa sababu hiyo sio serikali. Na vile si tunaona kama si Samburu, si tunaheshimu serikali sana. Si tukiona serikali si tunaingia msituni. Lakini kwa nini serikali inaruhusu hii wandugu yetu watu na tutumbua? Wametumalizia wazee. Wametumalizia vijana. Wamama ndio wameisha. Kwa nini serikali inanyamaza? Lakini mimi najua wako na uwezo ya kurudisha community kama hiyo. Maana nikisharibu kutafakari nguvu ya serikali na nguvu ya raia haiwezi toshana. Ni kama basi serikali na imenyamazia tu. Yaani ni kupusa tu pole pole. Anasema wacha tu wakongane. Sasa tukikongana na sisi ni mali ya serikali. Tukiisha nani tena atafikia serikali kura? Sisi Wasamburu hatuna kura ya kupea serikali. Si tuko naye. Na sisi tukiisha kwa sababu mali tumefika saa hii tunaendelea kuisha. Maana kama baada ya siku mbili tunasika watu tatu, watu tano. Watu mbili, na ni vijana wadogo wadogo. Watoto, juzi imegongwa mzee na mtoto ya chule kidogo. Asante mama. Sasa mimi naomba hivi. Malisia tu. Mimi nalete tu kilio kwa serikali. Kama basi mkono ya serikali ni mrefu, anyonase basi hiyo mkono yake. Okay. Arudishe watoto wakwe basi. Okay. Warudi chini. Asante sana. Mimi nafikisha hapo. Okay.